Bună ziua, Sfiu! Bună ziua, Sfiu! Bună ziua, Sfiu! Bună ziua, Sfiu! Bună ziua, Sana! Amin! Da, da, difuza! Ești? Ești cum una lemă, nu ți-o gândi să bani! A, ciungadi! Dio! A, sunt mă bazi, ciungadi! E tare, pe chiu, vai, hapa, sunt chiu, nu, nim ciungadi! O, mi-i bani să Sfiu! Amin! O, mi-i bani să Sfiu! Amin! Nu, na, ce mai spare, nu, la conenu? Ni mchungaji bwana langu moja ni ndani kwambia ukweli. Wewe sio vaje wa viatu tukanyangeaje viatu wewe ni mtumishi wa Mungu inabidi uvae vizuri bwana eh? Mwaka mnaangalia vitu vingine nanyao mchungaji. Bwana asifiwe. Amen. Nyo mimi sasa hivi nimeshaanza usenge. Uko kuchongana sasa hivi. Muona? Usenge kwa mambo kutugulea tugulea huko kuna nini kuhusu nini nyinyi? Acheni upumbavu nyinyi. Nyo bingu kutoa. Bado mwaka mnachonga chonga. Sio vaje. Angalia mwingine usenge leo mimi sasa hivi. Mama rudi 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 rudi. Anasema wachungaji sana Biblia. Eh, shika Biblia. Shika Biblia. Wewe wewe mchungaji unasoma unawafundisha neno la Mungu. Mimi sielewi sasa hizi. Eh, mchonga. Ili kuwa kwanza kupata video zetu, tafadhali subscribe kisha bonyeza kengele. Asante.